Kwa majina naitwa Arsi Moraa, mimi ni mjane na ninatoka kikundi ya Komanda. Hii corona tangu ikuje, mimi naona kama niko na shida sana. Pale nilikuwa nategemea mtu anakuja biashara, saa nyingine nafundisha watu wanashona kitu kama hii ndio tatrisi tunapata chakula ya kukula kila siku. Tangu corona ikuja atupati, hakuna chakula ile tunaweza pata hata watoto wakule. Hata nikienda kwa wenzangu wale tuko naye kama wachana, hata hawa ndio wanalia sana kwa sababu wengine wanatumia madawa. Na hiyo sasa mtu hawezi akakunywa dawa kama chakula ijatangulia kwa tumbo. Kwa hivyo sasa tungeomba hata hii serikali, sisi kama wachana tuko na sita sana kwa sababu mabwana hata wale wako naye ndio wanasaidiwa, at least wanaletewa kitu kutoka kwa mlango wanakula. Sisi bila tuna hata waisi, tunaomba kama sisi wachana, at least serikali tuangalie watu wanalia kwa nyumba wachana. Hata kama hii mnasema ati inakuja kutusaidia, hata tuone bali inaelekea mwelekeo. Mnaweza kupata wengine wanakufa kwa sababu hawana kitu kwa hii corona. Tafadhali serikali, tunaomba mtuangalie kama sisi wachana. Iko wale wanalia kwa nyumba, na unajua mtu akikonjeka si lazima atembee kwa barabara aseme mimi niko na HIV, niko na hii na hii. Hiyo ugonjwa inakuanga iko kwa mwili, si ati mtu unatembea kwa barabara ukisema mimi ni mgonjwa ninakunywa dawa nisaidie. Lakini naomba saidia wachane, serikali naomba.